unaongea juu ya urejesho. Urejesho. Karibu sana tuombe. Baba, katika jina lenye mamlaka, jina lako Yesu Kristo, tumeleta shukurani hizi mbele zako. Tunasema ni asante kwa sababu umetenda mambo mengi na tumekuona. Asante sana tunapoenda kusikia kutoka kwako. Asante kwa kila mtu aliyekuja adhuhuri ya leo hapa kanisani. Asante kwa sababu ya wengine utaleta hapa online. Tupokee neno pamoja. Tunaomba Bwana tunenewe na wewe. Tunaomba tuweze kukusikia katika jina la Kristo Yesu. Chukua ushukani. Nena nasi. Tupatie neno lako linalotoka kwako. Give us the rhema word katika jina la Yesu. Ukiwanenea pia ninenee. Ukitubariki Bwana nibariki. Katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen. Urejesho. Urejesho ni mambo mengi sana inarejeshwa. Kuna wakati mtu unaweza sikia hauna nguvu ya kuomba. Bwana anakupatia hiyo nguvu. Anairejesha. Haleluya. Kuna wakati karama yako ya kiroho unaona haifanyi kazi vizuri. Ukiomba unapata urejesho. Kuna wakati kazi inaweza kuwa haijaenda vizuri. Ukimwamini Mungu unapokea urejesho. Haleluya. Urejesho inakuja kwanza mtu akijielewa. Ukielewa ya kwamba kuna jambo lilikuwa linaenda vizuri lakini saa hii haliendi vizuri. So ni vizuri sana. Urejesho pia inakuja because as a result of requesting God for forgiveness. Wana wa Israeli wakati walitenda dhambi, wangemrudia Mungu, Mungu alikuwa anawarejesha mahali wanastahili. Haleluya. Forgiveness, kuomba Mungu ama kutubu inaleta urejesho. Haleluya. Urejesho inakuja wakati mtu ameelewa, nilikuwa nimefika pale na saa hii niko hapa, ama nilikuwa nimeenda hatua hizi na niko hatua hizi nyuma. Ukielewa urejesho inaanza hapa, kwa sababu sasa unaiombea. So ningetaka tuende kwa Biblia tuone. Tulikuwa tumeona kuna mahali tulikuwa tumeona 2 Kings chapter 8, lakini sasa ningetaka tuende Jeremiah 31 verse 31 through 34. Karibu sana. Jeremiah 31, kitabu ni cha Yeremia 31 31 mpaka 34. Karibu sana tuende pale before tuwekewe imeweko Kiswahili ama kwanza tusome hii Kiingereza, baadaye tutapata Kiswahili. That's light. The time is coming when I will make a blood new covenant with Israel and Judah. That too. It won't be a repeat of the covenant I made with their ancestors when I took their hand to lead them out of the land of Egypt. They broke that covenant, even though I did my part as their master, God's decree. Asante sana. Weka Kiswahili. Maandiko yanasema ya kwamba verse 31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Bwana alibariki neno lake. Maandiko inaongea about the new covenant. Hallelujah. Ama agano jipya. Vile tumeokoka ni agano tumekuwa na Mungu, ya kwamba wewe utalimeni ukiwa faithful, naye Mungu atalimeni faithful upande wako. Unajua our fellowship, kama vile Majiko amesema about fellowship with God. Uhusiano wetu na Mungu ama ushirika wetu na Mungu, agano ndio inaishikanisha. Hallelujah. Naomba tushike hii. Ushirika wako na Mungu, agano ile umempea Mungu, hiyo ndio inawashikanisha na yeye. Hallelujah. Hata ndani ya familia, mke na mume wanashikanishwa na maagano yale wameagana. If you want to move with God well, angalia yale maagano mumeagana. Angalia kile Mungu amekuambia wakati uliokoka. Angalia kile ambayo
Bwana alikuambia kulingana na ile kazi amekupea. Haleluya. Ulinde ile maagano. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli waliweka maagano na Mungu, lakini their ancestors, hebu weka verse 32. Maandiko yanasema verse 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono. Hebu sikia. Mungu alishika wana wa Israeli mkono, akawavukisha bahari ya Shamu, akawavukisha Jordan, akapiga Farao na familia na watu wake na magonjwa, na Mungu hakuwa anaangalia. Wale wanakufa, hawa wanaishi. Kule kuna giza, pande hii kuna mwangaza. Unajua hivyo ndivyo Mungu huwa anaangalia. Vile amehusika katika maisha yako. Unaangalia mahali ulikuwa na mahali amekuweka. Hebu niwaambie, ukikula jua kuna mtu amelala njaa. The same day. Yeah. Ukiona umelala kwa nyumba vizuri, jua kuna mtu masaa hiyo tu hapo nje. Na si eti ya kwamba Mungu haoni. Anasema hapa, ni mimi nilishika wana wa Israeli mkono. Na kwa sababu walikuwa kwa mkono wa Mungu, adui hakuna kitu angewafanya. Haleluya. Sasa anawaambia nitarejesha, I shall restore the covenant. Na sio kama ile nilipeana kwa baba zenu. Kwa sababu anasema ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu lilo walilolivunja. Unajua walivunja agano lao na Mungu. Haleluya. Na wakati walivunja agano lao na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Jehova anasema nitawapatia a new covenant. New covenant kupewa na Mungu ni restoration inakuja. Restoration ya mambo. Ni vizuri tuombe Mungu kuwe na urejesho hata kwa familia. Tuombe pia ndoa zetu, tuombe familia zetu, tuombe our brothers, our sisters wawe na urejesho. Haleluya. Urejesho inaletwa na nini? Number 1, tumeona inaletwa na kutubu. Urejesho inaletwa pia na kuomba. If you pray for restoration, uombe mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kanisani sana. Jika umeshaiona hivi, hata kule Mishani, mtu alikuwa anaenda kanisani mapema. Wanafanya kazi. Katikati ya wiki ya kanisani, wanaangalia kama kumefadhiliwa Mishani, na wengine wamenyamaza. Lakini anafika mahali. Na mnajua ikiwa kuna kitu ya kuondoa mtu kwa kasi ya Mungu, kitu ya kwanza ni kukosa. Unaona hiyo madaimono ya kukosa watu. Ama watu wanaongea maneno inaumiza moyo wa mtu. Eda uulize watu wengi wameacha kasi ya Mungu. Wengi ni maneno, either ni maneno ilinenwa wakafikiwa nayo, ama ni kukwaswa walikwaswa. Usikubali hii maroho ambayo imetoa watu kwa kasi ya Mungu. Mtu alikuwa in the front line ya kutenda kazi ya injili. Hata kule Mishani, watu wanaenda wanamwambia na wewe unajifanya sana. No, mwitu. Naye anasikiza ahekani. Unashika hii. Kule Mishani, mama mzee alikuwa mpaka anatoa maua kanisani. Ana make sure kwa ofisi ya mchungaji kuna chai. Anafagia. Na mnajua makanisa ya Mishani sio kama ya town. Kule ukiona mtu amejitolea akija town, huyo anastahili kuwa mchungaji. Haya. Kulingana vile watu Mishani. Si tumekuwa na dada hapa ametuambia ameshangaa. Ati tunaomba saa 7. Anatuuliza, "Unaomba saa 7?" Na Mishani huwezi sikia kanisa hata moja. Si maombi ya asubuhi, si lanchawa, si nini. Wanakutana sana tu sana. Wewe mimi nauliza. Makanisa mengi Mishani ni sana tu sana. Kwa hivyo ukipata mtu anajitolea akija town, huyo kiroho mtu ambaye kiroho Mishani ako juu. Na je akija Mishani, akija baadaye. May the Lord help us. Kuna mambo ambayo huwa inatoa watu kwa kasi ya Mungu. Kitu kingine ambacho inatoa watu kwa kasi ya Mungu na wanahitaji urejesho kwao ni mtu
kuwekea Mungu masharti. Ikifikia mwezi fulani, ikiwa hutakuwa umetenda hii Jehova, na Jehova anaangalia tu watu wakimwambia hivi, na mtu amepiga magoti mahali peke yake, Ngai ni ndoka twirani wakorota kinyete mweri wa keri next year, Jehova anasema wacha nisikize matisho, mwezi wa pili next year, ikiwa hautakuwa umekuja, inaona hiyo siku ndio tutaashana. Jehova akawarudi rukenge. Haleluya. Mwezi wa pili unakuja. Na unajua Jehova yeye naye ni Mungu. Ikifika mwezi wa pili Mungu hajakuja. Mtu anasema kulingana vile tuliahidiana, mimi naona Mungu kwanza sasa tutaashana. Wanaashana. Nani anaenda hasara? Unaona ni nani? Ni Mungu ama ni mwenye matisho? Asha nini ndio? Ni Mungu ama ni mwenye matisho? Nimekuja kugundua ukifanya kazi ya Mungu usifanye ukiwa na matarajio. Haya, mnashika. Haya wewe, mnashika basi pita. Kwa Mungu ukifanya kazi yake usifanye ukiwa na matarajio na kumwekea masharti. Na akikosa kutimiza, ndiposa mmeona kuna watu wamerudi nyuma. Mtu alikuwa anatenda kazi, anajitolea, anafika mahali. Kuna mtu aliambia Pastor Reuben, kanisa hilo nilikuwa nashiriki, tulikuwa tunafanya shopping na mchungaji na mke wake hata hawaoni. Magama haigao. Haleluya. Hawaoni. Watu hawafanani. Kuna wale wa kusema asante na kuna wengine hawasemi. Lakini wanasema ni ndani na wanakuambia ni ndani. Biblia huoni na nje. Haleluya. Sasa yule wa ndani alisababisha huyo msee aende. Akasema hawa watu hawana shukrani. Wewe, tukitenda kazi ya Jehova, usikuwe na matarajio na usikuwe na masharti. Haya, hiyo ndio ukweli. Wacha niwaulize, mahali kama hivi mimi nimeona washungaji na viongozi wa kanisa wanakusanywa ndani ya bonde, ndani ya mtaro. Baadaye wanauawa na bunduki. Wakiwa wamefungwa hivi. Huko nao watasema nini? Ndio. Sasa hivi kuna wengi sana wamekufa hivi. Hakuna biashara wamefanya ya kuuza cocaine. Hakuna vitu wamefanya mtu hajatukana mtu, ni kwa sababu ya kushika microphone kumhubiri Yesu. Pande hii niliwaambia sisi hatupitii mambo mengi. Ambia niba hatupitii mimi. Hai, pita kuna mtu amekupiga hapa ukiwa na Bible. Ukapigwa waache wakati wamekuemea bali na simu. Ndio kuna wakati alibeba na hata hiyo alibeba hiyo kasimu. Mungu akaleta ingine. Lakini hakuna mtu amekupiga ati kwa sababu ya kwenda kanisa maombi. Unaenda wapi? Maombi. Ulisa neighbor, nani amekupiga? Niliwaambia hii mataifa mnaona tumepewa uhuru wa kuabudu. Mungu ndio kutakuwa na kesi kubwa kabisa. May the Lord help us. Restoration inahitaji hata kwa huyo mtu ambaye amesikia amefifia. Amesikia nimekosa nguvu. Ukitaka restoration, iobey. Hallelujah. Pray for it. Na wakati mwingine mtu huwa hajui. Wakati mwingine unaweza sikia ni kama unaelewa. Wakati mwingine hata hauelewi. Maandiko yanasema in the book of Jeremiah 31 verse 33. Wacha tuwekewe Jeremiah 31:33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana alibariki neno lake. Ni vizuri tuombe restoration ili ifanye kazi na kuwe na ufufio, kuwe na urejesho. Mtu ni vizuri neno la Mungu liwe limeandikika ndani ya moyo wake. Hallelujah. Let the word of God be written in you. Hallelujah. Urejesho inakuja wakati utafanya kazi ya Mungu bila kuweka mipaka. Hallelujah. Unamtumikia Mungu kwa kujitoa. Hallelujah. Unasema niliokoka nipate uzima wa milele. Hallelujah. Niko hapa Mungu anitumie. Maandiko yanasema ya kwamba Jehova anasema
atatia sheria yake ndani yao. Unajua mtu akitiwa sheria ndani yako, huyo uko na sheria ya Mungu. Maandiko imeandikwa kwa mioyo yenu. Unajua saa hii katiba ya Kenya iko ndani yetu. Na ukitaka kujua ni ukweli, pitia mahali kuna police station na bendera inateremshwa. Kuna mtu anaambia mtu asimame. Nini nauliza? Bendera inateremshwa 6 ya jioni. Kuna mtu huwa anaambiwa asimame kwa sababu katiba iko ndani yako. Saa hii tu ndio kumebadilika. Zamani wafanyabiashara wote walikuwa wanajua moide unaweka bendera hapo nje, na ilikuwa lazima. Sijui kama watu wa leo mnajua hivi. Unajua ila ni yote unaona bendera wakati wa moyo, na akitoa hotuba ungetembea kwanza, ikiwa kwa stadium akianza kuongea, hata ikiwa ni msalani ukae naye. Haleluya. Ukikocha Mose amalize kuongea ili uamke. Unajua sheria ya Mungu ukiwa nayo ndani yako itakuwa inatoka. Sio kuambiwa utaambiwa. Hiyo kitu niko daruka. Era ni niko daruka. Mwambie ni neno litashemka, itatoka ndani yake. Haleluya. Na restoration itakuwa ukiwa na neno. Wae utakiri neno. Haleluya. Verse 34. Yeremiah 31:34. Maandiko yanasema wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hadi aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana alibariki neno lake. Ukisikia Mungu akiongea lugha hii, sasa ujue urejesho iko kwa barabara. Anasema sitakumbuka dhambi zenu tena. Sitakumbuka, nitawasamehe uovu wenu. Mungu akikusamehe dhambi zako, Mungu akikusamehe uovu wako, anarejesha kile alikuwa ameondoa kwako. Haleluya. Hebu tuwekee Psalms 51:12. Psalms 51:12. Maandiko yanasema kitabu cha, tuko na ujumbe ambao unaongea juu ya urejesho. Psalms 51:12. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Haleluya. Unirudishie. Kwa hivyo ni kitu kilikuweko na kimeenda. Daudi anamwambia Bwana, unirudishie furaha ya wokovu wako. Restore to me the joy of your salvation. Daudi alikuwa amefika mahali furaha ya wokovu hakuna. Sijui mtu ambaye ameokoka na ako serious na Mungu, kuna furaha nyingine mtu huwa ako nayo, washa ile ya pesa na mali. Paka watu wanamuuliza ndio ladha kioniki. Hebu tuambie, mlikuwa mnashika nini na mke wako? Unajua kuna watu wao unashika shika nani? Na tuonyesha meno tufanye nini? Ukisikia watu wanaongea hiyo lugha, ujue furaha ya wokovu hawana. Kila wako nayo ni ya pesa, na ya pesa huwa sio furaha. Haleluya. Wewe haya unashika hii. Ujaisikia watu wanauliza watu, mnashika nini? Sasa huyo mtu asha nikwambie, ana furaha, ana wokovu na hana furaha ya wokovu. Haleluya. Ukiwa na wokovu na uko na furaha ya wokovu, unasheka hata wakati nyumba haijalipwa. Unasheka hata wakati hakuna chakula. Mungu anaweka hiyo furaha ndani yako. Haleluya. Unasikia uko sawa. Wewe haya, unashika hii. Unasikia nasikia kuendelea. Wacha niwaambie, furaha ya wokovu ingekosa kuweko. Kuna watu ambao sijui kama tungekuwa kwa wokovu. Kulingana na zile mambo mtu anapitia. Umepitia mashida mpaka unakosa kuelewa kile unajua. Haleluya. Mnashika. Unajaribu kuambia watu, acha niwaambie, nilikuwa na biashara, nilikuwa na hii, nimesoma. Haleluya. Mimi nakumbuka tulipitia shida Kayole. Sitawai sahau shida ya Kayole.
Nisahau kama nilikuwa nimesomea udaktari. Unajua udaktari wakati huo unataka ugali, hata ikiwa ni ugali na madodo. Uongei mambo ya udaktari, unaongea juu ya kile utakula wakati huo. Na wakati huo chakula hakuna siku hii. Ya? Wacha niwaambie, furaha ya wokovu ndio inashikilia mtu akiwa kwa jangwa. Haya, unashika. Unasikia watu wanasheka na kwa nyumba hakuna vitu. Maika yeye mkete na mtungi. Ndio mimi nimeshaikaa hiyo design. Umeketi kwa mtungi ama kwa mkebe. Nimwambia kuna mtu ndiye nikamwambia kuna tumbwa huwa nafuka. Ndio brother. Kamwambia nitakuletea kama mkebe. Kuna mbwa huwa ninafuga. Na ukipata chakula zingine zimebaki kwa sufuria huko kwa hoteli unaweka huko. Baadaye nakujia jioni. Unadhania ni mbwa? Si ni mimi naenda kuchagua. Haleluya. Kila naweza kula. Hebu niwaambie kwa sababu mimi nimeshaipitia mashini. Huwa naomba Mungu, mtu akiwa na jambo kanisani hii atuambie. Kwa sababu sisi ni wale washikaji ambao wameshongwa ukashongeka. Haleluya. Maandiko inasema restore to me the joy. Omba Mungu furaha ya wokovu idumu kwako. Haleluya. Isiwahi ondolewa. Furaha ya wokovu ikiondolewa kwa mtu, unakosana na watu mpaka unashindwa kunaulizana nini. Na watu hawana shida, wewe ndio unawakorofisha. Wewe ndio unawakorofisha. Watu wanasema, "Oh, they know miki." Shida huyu ni nini? Wao hawana shida. Mtu akiwa na furaha ya wokovu, utakaa ukiwa mzima hata kwa mwili. Utaweza kugojea ile wakati Mungu amesema ametayarisha baraka yako ailete. Haleluya. The joy of salvation. Ukisikia Daudi anasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu wako. Unitegemeze kwa roho ya upendo. Haleluya. And uphold me with thy free spirit. Roho yako ya upendo. Unajua roho wa Mungu ni roho wa upendo. Na ukiwa na roho wa Mungu atakuwezesha urejesho ipatikane kwako. Haleluya. Haleluya. Unajua urejesho inapatikana pia kwa watu ambao wamenipatia Mungu nafasi. Mtu akipatia Mungu nafasi katika maisha yake, you give God a chance in your life. Umwambie Bwana nitengeneze. Bwana nisaidie, nipitie njia ile inayofaa. Haleluya. Na pia ujue ukisema utengenezwe, ukubali kufinywa. Haleluya. Bia naiba kufinyangu. Mimi huwa sasa siombi hivyo kwa sababu kufinywa kule ni vinyo. Hata mama Kishoki aliniambia leo haibi hiyo hiyo. Unifinyange. Mimi nikisikia watu wanaimba huwa na nyamaza. Nashukuria hiyo next. Haleluya. Kwa sababu najua Mungu akifinya mtu vile inaenda. Haleluya. Ulisa naimba umeshaifinyango? Tulisane. Tao umeshaifinyango? Finyo. Unafinywa, unatoshea mahali ambapo ungeenda na mwili hivi ungepitia. Lakini unafinywa, mimi nimeshaifinywa, tumeshaifinywa msuri na huyu mama Joshua, huyo mtumishi. Wacha niwaambie, roho wa Mungu ndiye anapatia mtu uwezo. Hata wakati tunapitia jangwa, the Lord is with us. Hebu tusome in the book of Amos 9. Amos 9:14. Tuende pale. Kitabu cha Amos 9:14. Maandiko yanasema, "Nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa." Haleluya. Mungu anasema ya kwamba Israeli walikuwa wamehamishwa. Na anasema nitawarejesha tena kule walikuwa wametolewa. Unajua ukisikia kwamba kuhamishwa, mtu anaweza kuwa in a certain place na hastahili kuwa pale. Haleluya. Baadaye Mungu aone mahali mtu wako. Jehova akutoe pale, akupeleke in your right position. Natakaza kwa jina la Yesu. May the Lord enable us we be in our right positions katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba nitawarejesha tena watu wangu. Unajua Mungu anatupenda sana. Hata wakati mwingine akiona tunapitia mambo, huwa anaona, unajua maisha ya mtu ingekuwa vyema, tunamtumikia Mungu, tuko na furaha,
uko na furaha na familia yako, uko na furaha ndani ya maisha. That is the joy of our God. Hallelujah. Lakini adui furaha yake ni wakati mtu hauna amani, na maandiko yanasema kwamba nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo. Hallelujah. Unajua ukisikia kwamba miji imeachwa maganjo, ukiangalia mahali Russia wamekuwa wakipigana kule Ukraine inakaa maganjo. Watu wamekufa, wengine walihama, hata yule amebaki pale ni mmoja. Na ukisikia ni maganjo, ni mahali ambapo kuna miezi na miezi hakuna mtu anakaa. Kuna wakati maisha ya watu inakaa maganjo. Hallelujah. Niliwaambia kuna mtu unaweza ona amevaa nguo mpya lakini hawalingani na nguo. Wewe, je, na mtu akona suti na anafuta sigara? Ukimwangalia unaona hatashaki na hiyo suti. Unaona hata heli ya peana. Mataki hana ile. Hawafanani na nguo. Maandiko yanasema ya kwamba na kukaa ndani yake atawarejesha, atawarudisha kule wamehamishwa, na atajenga, nao wataijenga. Kuna urejesho ikija, kuna ujenzi wa kiroho inaendelea. Hallelujah. Kuna ujenzi wa kiroho. Watu wanajengwa. Mtu alikuwa muibaji. Si umeona urejesho ukija mpaka unajua, kama vile nimeona ndugu mwingine hapa kanisani. Hata hatukuwa tunajua anajua kucheza gitaa. Hallelujah. Ukimwona kwa barabara ungesema anaweza imba. Lakini mtu akirejeshewa kwa wokovu, unapata hata karama za kiroho, anasikia sasa kuzirudia. Hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba. Maandiko inaonyesha mahali kuna urejesho, uhai unapatikana. Hallelujah. Maandiko yanasema watapanda mashamba ya mizabibu katika mashamba yao na kunywa divai yake, nao watatengeneza bustani na kula matunda yake. Bwana alibariki neno lake. Maandiko yanaonyesha ya kwamba mahali kuna urejesho, kuna mazao inapatikana pale. Hallelujah. Unajua mtu akiwa amerejeshwa kabisa kwa wokovu, anakuwa baraka mpaka kwa watu wengine, anazaa. Unaona huyo mtu wako anaenda kanisani, anaokoka, anakuwa mtu wa kwenda kanisani, unaona amekuja na mtu mwingine. Hallelujah. Kwa sababu urejesho umekuja kwake. May the Lord help us. Wacha tuwe na urejesho wa mama. Hallelujah. Tuwe na urejesho hata tukimwabudu Bwana, hata tukitenda kazi yake. Let there be restoration. Hallelujah. In the book of Isaiah 61 verse 1. Isaiah 61 verse 7. Sorry. Maandiko yanasema, all Kedar's flocks will be gathered to you. The lambs of Nabaoth will serve you. They will be accepted as offerings on my altar, and I will adorn my glorious temple. Bwana alibariki neno lake. Verse 1. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the earth, and the thick darkness is over the... Wait. Isaiah 61 verse 7. Niko 60. Hebu tuende verse 7. 61 7. Instead of their shame, my people will receive a double portion. Isaiah 61 verse 7. Wacha tulekewe Kiswahili. Maandiko yanasema, and instead of decree, okay, asante. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Bwana alibariki neno lake. Maandiko inasema badala ya aibu. Mahali kuna urejesho, Mungu anaondoa nini? Aibu. Hallelujah. Hallelujah. Unajua
Adui huwa anataka watu waibike sana. Anataka watu wale, na kuna kitu Mungu anazuia sana. Wale watu ambao they are serious with God, Mungu huwa anawaondolea aibu. Wakati tu unaona ni kama umefika mwisho, Mungu anaanza kutengeneza njia. Wakati tu uko in the edge, unaona kunapatikana mlango ya kutokea. Mpaka watu wanauliza, hata wewe mwenyewe unajiuliza, na hii kitu imekuja namna gani? Na kumeendaje? Maandiko yanasema ya kwamba badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Tukiwa na urejesho, there shall be a double portion ambayo Jehova ataashiria, na nimetangaza tuipokee kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema my people will receive a double portion, and instead of disgrace they will rejoice in their inheritance. Watafurahia nini? Urithi wao. Haleluya. Unajua ukiwa na urejesho, hata kila watu ambao ilikuwa ni urithi wao inawarudia. Usome hapo mbele. A double portion in their life, an everlasting joy will be theirs. Ninaomba Mungu tuwe na furaha ambayo haikomi. Haleluya. Maandiko inaongea juu ya everlasting joy. Furaha ya kudumu. Haleluya. Unajua ukiwa na furaha ambayo inadumu, everlasting joy, hiyo furaha inasaidia mambo mengi sana. Inasaidia nyumba yako, inasaidia maisha yako. Hiyo furaha ambayo na tumeona sio tu furaha ya chakula, sio tu furaha ya mali, sio tu furaha ya pesa. The joy of salvation. Hallelujah. Furaha ya nini? Ya wokovu. Maandiko yanasema the joy of salvation, it is my strength. Ninaomba Mungu kuwe na urejesho wa mambo. Mahali ambapo unasikia kuna mambo ungetaka Bwana akurejeshe. Aidha kikazi, aidha ni kiroho, aidha ni kutenda kazi ya Mungu. May the Lord restore your life in the name of Jesus. Hebu simama. Tuende mbele za Bwana. Tumwambie Bwana arejeshe mahali ambapo unaona unastahili kurejeshewa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana urejeshe, uturejeshe mambo yetu Bwana, katika jina la Yesu. Rejesha watu katika maombi. Turejeshe Bwana, rejesha watu katika mambo inahusu kiroho, katika jina la Yesu. Rejesha watu katika kukutumikia, katika jina la Yesu. Ebeneza, katika kukutafuta Bwana, tunaomba uturejeshe my Father. Tunajikabidhi mbele zako Bwana, my Father, my God. Rejesha maisha ya watu hawa, rejesha mambo yetu Bwana, rejesha kazi ya mikono, rejesha watu kifedha, rejesha watu katika kazi zao, rejesha Bwana. Let there be restoration kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninaomba urejesho, rejesha watu Bwana, rejesha familia zetu, zile familia hawaelewani, natangaza ukawarejeshe katika jina la Yesu. My Father, let there be restoration. Wacha tukutumikie zaidi ya vile tumeshawahi tumika. Wacha na tukuombe zaidi ya vile tumeshawahi omba katika jina la Yesu. Wacha tukutafute kuliko vile tumeshawahi kukutafuta katika jina la Yesu. Oh yes Lord my God.